kusema hivi. Mimi leo nimejuta sana. Kama ningejua watu kwe, watu kama aina ya Rigathi naweza chaguliwa kama deputy president ya Kenya, hata mimi ningesimama tu deputy president. Nimejuta sana, sikudanganyi. Jambo la pili, wewe fikiria nchi ya Kenya. Ati Ruto amekuwa president na kitu imemfanyikia, na sasa Rigathi ndio atakuwa president baada hiyo. Inawezekana? Mtu chafu kama ile anaweza ongoza Kenya? Anaweza ongoza Kenya? Mimi nataka kusema hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Jamhuri ya Kenya ni Raila. Raila.